watoto walikuwa watoto wa nyumbani mwangu. Yako nikasomoka yani form 2 form 3 kanyo. Huyu mtoto akisoma akiwa katika shule ya secondary form 2 na form 3 hapo. Bendene wachande kabisa. Na mwili wake ilikuwa kana kwamba inamsumbua. Wengine bendene wachande kabisa. Na macho yake pia ilikuwa inamsumbua. Koroche marogon wa simu kwa nikiwa ngia God. Sasa siku moja tukapigiwa simu tukiwa na baba yake kule milimani. Niso wengine bed mana gitweka kose ilwange no ini the biro. Nikaambia baba yake ya kwamba hebu kwa tu na amani jinsi alivyoita wewe nenda mimi nakuja. Na kaonya tini maru yake alinyasa. Na nikachukua huyo mtoto nikamkaribisha nyumbani mwa Mungu. Yatini osomo motieko. Mtoto akasoma akamaliza. Mano Belinda. Huyo ni Belinda. Owali kitokoro nyo siepna. Na ndugu yake alikuwa sasa rafiki yangu. Accident timon wa gik madonga inye Kenya ka. Ajali inatufanyia makuu zaidi hapa Kenya. Toma accident poko katanya sai. Vifo vinamshtusha hadi Mungu. Seche moko we gigeche emakelo problem gi. Wakati mwingine wenye magari ndio wanaleta haya shida. Nikeche kapenjo min Kevin kaka notimore. Maana nikimuuliza mama Kevin jinsi ilivyofanyika. Min Kevin uko nani unaenda garigudi ambapo mope opwok towacho nito be gari ni notimne service. Na aliona hiyo gari na akashtuka jioni na akauliza kwamba je hii gari ilifanyiwa service. Kijana ndio wacho ni eh. Na kijana yake akamkubalia. Ukinyi kogo start dide gari otamore. Asubuhi alipojaribu kupiga start gari ikakataa. Ninge wacho no dhiluongo wode miluongo ni soja mondo bione wache ni. Na mama yake akasema anaenda kuita kijana yake itwe soja ili aje aone hiyo maneno. Tu wode ogocho ni wone mtoka. Na kijana yake akapigia mwenye gari. Tokota more ring. Gari ikakataa kukimbia. Tobange no mtoko chakachaka ngwechi. Na baadaye gari ikaanza kukimbia. Kata negivi yoto amenigito nechunye pek. Hata walipo kwa kikuja, mama yake alikuwa na moyo mzito. Kurowe gigeche, machiwo geche, ka aya. Sasa wenye gari ambaye wanapeana gari yale ambaye nakumbulewa. Gengi geche kimabere. Waangalie magari yao vizuri. What accident achiala achialani? Neno ya ajali hii moja. Taloma uko miyo moro makweni koni. Wakati mwingine mama wengine kule makweni. Wito nyetinde peka kanonyola. Akapoteza watoto wake wote jinsi alivyo wazaa. Jogenedi ya rusi. Haa watu walekwe wakienda katika sherehe ya rusi. Woda Thomas nyara Benta. O kijana angu Thomas na mama angu Benta. Beginya sai. Kuwa na Mungu. Baba Mesia ni ya odono. Baba Mesia yuko katika hilo nyumba. Jogigini jo Kristo mawa. Hawa ni wa Kristo wetu. Kendo giero nyasai. Tena wanampenda Mungu. Kendo odgi ya nodi nyasai. Tena nyumbani mwao ni nyumbani mwa Mungu. Samagi morogore kuomi. Wakati kitu kimekuangukia. Ngato watu kimohero. Na mtu anasema yale ambayo anapenda. To ini janyua. Lakini wewe mzazi. Berkingeo nini ndigilawi. Kuwa ukijua ya kwamba lala na mavazi yako. Berkingeo ni dhok mi wachono. Na ujue ya kwamba yale ambayo unasema. Uduogo ni iniwono. Inakurudia wewe mwenyewe. Atokonu angolit. Mtu akipatwa na huzuni. Ni yuwa kikichuni ya chiel. Nenda upate kuhuzunika na nae na huzuni na moyo moja. Wethi yuwa keka inbito. Usiende kuhuzunika pamoja nae ukiwa na tashwishi. Kiyo wacho gimalit. Ukisema imachungu. Tongani nigilit. Na huyu akuna huzuni. Tibedi nyono. Na wewe pia ni mzazi. Yes, I will do it. Mungu atakurudishia. Katibro wacho nango. Na alafu baadaye utasema namna gani? Katanya sai nyaludu uko ni nyathini katanya kweli. Ama Mungu anazarudishia binti wako ama mjukuu wako. Winjo kako gayo loso. Umesikia vile mzee ameongea? Winjo kani gelate. Amesikia amehisi akiwa na huzuni. An Thomas bona simu kan Mombasa. Mimi Thomas alinipigia simu nikiwa kule Mombasa. Ndio na dilemo. Tena nilienda kwa maombi. Kendo nemio will now onge kanisa magoma na wika donje kanisa. Na nikasahau ya kwamba sina kanisa nikapiga mayowe nikiingia kanisani. Kano thing has na gari uko gari. Wakienda kunikatia gari hawakupata gari. Onwa gari ba walk ticho tieno. Wakapata gari ya Jumatatu usiku. Pinyne mbor na Mombasa mapinome ogoya gimudo. Ulimwengu ilikuwa mbali kwangu na ikanipiga na giza. Kaka na donje Nairobi kaka walk nyakasani pod auntie Erika Thomas. Vile nilipoingia gari hadi wa leo niko kwa Thomas. Mano hera mari nyasaye. Hiyo hakika ni upendo wa Mungu. Kabiro ka. Nikikuja hapa wabiro loso wat kaka Belinda biro hiki. Tumekuja kuandaa jinsi Belinda atazikwa. Ayu doni waya. Manyaro wili katembo. Nyajo kotot. Pastor Karen. Napata shangazi wangu. Kende. Ambaye ni mchungaji wa Karen. Kendeni huo ndalani. Tena ye ndio mwenye hii boma. Kone na togore manakuma. Alipo niona akaniangukia. Sio wadwa inmi biro ka. Omyo. Biyo.